Kitu cha kwanza ninachojivunia kutokana na mradi huu wa Kilimo Tija, nimeweza kujua dripu ni nini, the way inavyofungwa, na nimeweza kuona baadhi ya mbegu mbalimbali tofauti na mwanzo. Tulikuwa tunaona tu tunalima vitu vya kawaida. Lakini sasa hivi tunanufaika, tunaona vitu vingine vipya. Mfano hapa tumefanya transplanting ya pilipili hoho. Hata the way upandaji ni tofauti na ule ambao tulikuwa tunapanda mbegu nyingine. Kupitia elimu hii, kwanza inanisaidia naweza kujiamini kwamba naweza. Naweza nikajiajiri mwenyewe na nikafanya kitu kikaonekana. Mfano naweza nikaandaa nursery ya miche tofauti tofauti, kawa kama sehemu ya biashara yangu, business ya. Nikauza hivyo nikapata pesa.